Yanga anaenda kucheza na huyu mwamba huyu Munasiri eh. Nilikwambia Yanga apite hata mlete nani. Naikumbuka pia. Brother. Unajua zetu wana kitu kimoja. Hawapendi kuona huu kama umwembe wa bibi kila mtu anaenda kuchuma. Mayele alikuwa anazurura kama kapoteza nauli vile kaenda huku kaenda huku kaenda huku kaenda huku. Angalia kabisa timu ya Yanga. Nabi kachangia asilimia kubwa kuifelisha game ya jana. Profesa Nabi amechangia asilimia kubwa kuife. Hebu nieleze hapa. Kipi alichochangia? Ukicheki kile kikosi cha Yanga tunaona kabisa kinaenda kufunguka. Ah, kinaenda kufunguka. Hey. Kikivipi kwa? Sasa wewe kuna kisinda una Moroko. Kati una mkabaji mmoja, mbele una shua boy, hapo kuna kukaba hapo. Hapo kuna kushambulia zaidi. Una Ziski una Mayele, hapo ni kufanya nini? Ni kushambulia zaidi. Sasa wale walichokifanya sisi hatu shindane nao kwenye kucheza. Sindio? Sisi hawa, sisi warefu, tutumia urefu wetu katika mipira iliyokufa. Ndio walichokifanya kile kile. Ah, sasa wanacheza. Katika uchezaji wao wamekuja kuangalia wanaga mazala. Tuache wacheze. Nabi. Hey, hey. Sasa Nabi alichofeli pale kitu kimoja. Sindio? Wale Waarabu kama wangekuwa wanafunguka, brother, ndio ungejua mimi nakwambia Nabi kafeli wapi. Zingekuwa goli nyingi sana. Mimi silaumu zile goli walizozifungua Yanga. Sindio? Kwa sababu wale walitumia urefu wao. Kimangala Shomari Kibwana, ukiangalia Dickson Jobu, kuna mtu alishai kuongeaga hapa, mchambuzi mmoja mkubwa tu. Watu walimtoa sana akili. Ushanielewa? Walimtoa sana akili na imani atakuwa aliongea kishwe kama Jemedali Saidi. Walimtoa sana Jemedali Saidi akili. Kumbe aliona mbali vitu kama vile. Hatuchezi na Mtibwa pale. Unamkuta mtu mrefu, mtu anatumia kweli urefu wake. Si umeona vile? Dickson Jobu anaruka anafikia hapa. Chuma anafanya hivi tu. Fieda. Hey, bwana Shomari Kibwana anaruka anafikia hapa. Mwanamume anafanya hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingine wachambuzi wakiongea vitu tunatakiwa tuheshimu. Ushanelewa, kuna vitu vingine wanaongea ni vya ukweli, ni vya maana, ila sisi tuna miemko ya Simba na Yanga. Mtu akishaongea vile, ah, Simba huyo. Ah, Yanga huyo, hatutaki kukubali ukweli brother. Goli, magoli yote ya Yanga yameathiri ni vimbo. Lakini Nabi, mambo yale kufunguka, sa tabia ile, usipende kupenda kwenda kwa Mwarabu ambaye naye anapenda kucheza. Tutakufa nyingi. Lazima kidogo mpinzani wako muheshimu. Ushauri wako kwamba Nabi angeanza kikosi gani labda? Amini nilitarajia yani Nabi anaweza kaanza hata na midfield tatu za kukaba. Mimi ndo kitu ambacho nilichokiona, labda angeza, labda angemweka Mudathiri. Nilijua anaweza kumweka na nani? Na Aucho. Maona pale kati akacheza na Bangala. Yaani ndani wakawa watu watatu, winga kaiweka moja. Si ndio? Huku nyuma nilijua atacheza yule mwamba yule msajili juzi yule Toru Dudumbia. Ehe, nilijua atacheza na Dickson Jobu. Mimi iko kitu ndo nilikisi labda list inaweza kawa hivyo. Lakini kumbe wale jamaa tayari washapigia hesabu Yanga kama hawa watu kucheza cheza lakini hawana mazala. Si tutumie urefu wetu. Na tukipata mipira tunaondoka kwa mikakati. Ndio kweli kilichofanyika jana, watu wapo physical. Watu wana brain kubwa mzee wangu. Yanga hakuwa na mazala kabisa. Hata zingechezwa dakika 300 pale, mpira ungechezwa vile vile. Kwamba kusingekuwa na mabadiliko ya ubao. Vile vile. Wale waliwaachia Yanga robo tatu, chezeni nyinyi robo tatu. Lakini ya mwisho no.